Na mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha afya ya jamii, ni kuombe kama ni mara ya kwanza kufungua channel hii ya Dr. Tobias, unaweza ukasubscribe lakini pia unaweza kushare bila kusahau kuweka maoni yako. Nikukaribisha tena kwenye kipindi hiki na mimi ya kwamba leo utakuwa mmoja kati ya watu ambao wanaonufaika na kila ambacho tumekuandalia siku ya leo. Karibu na enjoy. Bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia jinsi ya kusoma kipimo cha ukimwi. Jinsi ya kusoma kipimo cha ukimwi. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba kama ambavyo imekuwa ni changamoto hasa kusoma kipimo cha malaria na mimba, ndivyo ilivyo changamoto pia katika kusoma kipimo cha ukimwi na kujua majibu sahihi kwa watu wengi. Na wakati mwingine watu wengi wamezidi kuchanganyikiwa kuhusu neno positive na negative. Ni wengi ambao wameshindwa kujua positive ni mtu ambaye ana ukimwi au hana, na negative ni mtu ambaye ana ukimwi au hana. Maneno haya mawili yamekuwa ni chanzo cha changamoto kwa wengi, hasa baada kuwa wamekwenda au wamechukua hatua ya kupima HIV au wamepima virusi vya ukimwi. Sasa leo nikaona kwamba niweze kupa ufafanuzi mzuri ambao unaweza kukusaidia. Ni kuombe tu kama uweze kuchukua kalamu na karatasi yako, ili kwa maneno haya uweze kuyaandika, ikibidi uweze kuyakariri vizuri, yasi kuchanganye tena siku nyingine na wakati mwingine. Karibu tuweze kwenda sambamba. Jambo la kwanza, kuna jambo au kuna kitu kinaitwa HIV positive. HIV positive, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba hii ina maana kwamba aliyepima tayari ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. HIV positive maana yake ni kwamba hii ina maana kwamba aliyepima tayari ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kuna neno jingine ambalo tunasema ni HIV negative. HIV negative ni nini? Hii ina maana kwamba aliyepima hana maambukizi yoyote ya virusi vya ukimwi. Na neno jingine ni kwamba ni pamoja na reactive. Reactive ni nini? Hii ina maana kwamba aliyepima tayari ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini neno jingine ni pamoja na non-reactive. Non-reactive ni nini? Hii ina maana kwamba aliyepima hana maambukizi yoyote ya virusi vya ukimwi.